jina naitwa Muhagachi Marwa na nachezea timu ya Jitegemee, nasoma Jitegemee sekondari. Basketball mpaka sasa hizi imenisaidia vitu vingi sana. Mfano mzuri hapa Jitegemee nasoma kwa scholarship kwa sababu ya basket. Kikubwa mimi ninavyocheza ndivyo ninavyopata maendeleo mazuri shuleni na kusomeshwa bure na kila kitu napata bure hapo shuleni. Mambo mazuri ambayo yanakuja mbele yangu kwa sababu nimeenda Jitegemee sekondari, pia nilipata nafasi ya kucheza timu ya JKT ambayo mpaka sasa hizi na perform vizuri katika ligi. Kikubwa kwanza ambaye alinispa kucheza basket ni Baraka Sadiki. Ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia tangu kabla ya hapo nacheza basket. Ndio alionifanya mimi nikafanya mazoezi kwa bidii. Nikajituma mazoezini na kwenye game pia, kwa sababu kuna kauli moja ambayo inasema kwa ukipata nafasi ya kufanya lazima ufanye kweli. Timu ya Juni ni timu ambayo ni nzuri sana na ina wachezaji wengi ambao ni wazuri. Na timu yangu mimi ilikuwa iko wiki kwa sababu mimi ndo nipo vizuri katika timu. Ilifikia wakati tunafungwa na mimi katika kitu ambacho si wagaski kipendi hivyo ni kufungwa. Kwa hiyo nilikuta na timu yangu kubwa sana katika kushindana nao na timu ya Juni, lakini wao waliniweza kwa sababu walikuwa wanajua mimi ndo mchezaji ambaye ni hatari na walinikaba na ndio hivyo wamenifunga. Kitu ambacho nilifurahi sana kujiunga katika timu ya JKT ambayo nilikutana na mtu ambaye ndiye alionispire mimi kucheza basketball na kujituma katika mazoezi ambayo ni Baraka Sadiki. Ni furaha ambayo na furaha kubwa sana. Hata muda mwingine tukiwa tunacheza ndani ya game nikiwa naye ndani, ni mtu ambaye namheshimu sana na sikiliza anachonambia na nafurahi pia nikiwa nacheza naye timu moja. Jitegemee timu yangu mimi. Na nikifanya nikirudi nikawa trainer wale wenzangu ili sio nategemea mimi peke yangu katika timu ili tucheze wote ili tupate tunashinda game nyingine, kwa sababu ukicheza timu ambayo inajua inacheza na mtu mmoja ni rahisi kunikaba. Kwa nikiwafundisha wenzangu itakuwa ngumu kwa sababu wakinikaba mimi wengine watashinda game.